tapi kasi na msaada. Yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wakunifariji. Niko matatizoni, baba mama simuoni. Binti yangu, mbona unajisahau? Mbona unajisahau? Nilikukabidhi fimbo yangu ingali ukiwa mtoto mdogo, na nikasema umlinde, na wewe utamkabidhi utamwacha kwenye ulimwengu, na wewe umempa mtu mwingine, umempatia chendu, na chendu anaitumia vibaya, anaitumia kunyanyasia ulimwengu, anatumia kunyanyasia binadamu. Nyangemba, tunaitaka fimbo hiyo irudi kwenye mikono yako. Na siku zisiwi nyingi, tofauti na hapo, tutakuadhibu wewe. Nyangemba, umetusikia? Umetusikia? Nyangemba! Minatapika sina msaada. Yanayonifika ni makubwa. Nipo kifungoni, yeyote sioni, hata wakunifariji. Niko matatizoni, baba mama simuoni. Chakula kipo tayari. Nimekutafuta huko kote ili tunitukane mpenzi wangu. Tena nimekupikia chakula kipendacho, ubuwa na maharage. Sitaki chakula chako. Hivi unataka nini katika maisha yangu? Eh? Unataka roho yangu, si ndio? Basi niue. Niue sasa roho yako ilizike. Eh? Iko kitu unachokitaka? Mimi siwezi kukifanya, siwezi. Na mke wangu, na familia yangu, na wanangu. Nampenda sana mke wangu. Siwezi. Basi. Sitaki kuiona hiyo chupi iliyokuwa ndani ya mimi na kupenda. Tutazungumza baadaye. Kama utaki kuiona ichuki iliyokuwa ndani ya moyo wangu, niachie basi niondoke. Mbona nakuona kama hauko sawa? Yaani sura yako inaonyesha ina mawazo. Ni yale yale au kuna mengine? Lakini si nimeshakuomba msamaha dada yangu. Siko sawa kwenye mdogo wangu, lakini wala sio hali. Na yangu tu yanaonisibu. Ni yepi ayo Nyangemba? Mimi njoo mdogo wako, njoo pacha wako. Usiponiambia mimi utamwambia na? Subiri akinizidi mdogo wangu utakwambia. Lakini sasa acha nipambane nayo mwenyewe. Ah, sijafuata hayo. Kicho nileta hapa. Ulivonipigia ile simu. Mama nilikuwa niko mpela mpela, ni mpaka kwa kaka. Nafika kule kaka kanipumuze mama shuu. Nimerudi nyumbani nimesukuti. Nimewaza, nikawazongoza hapa ili jambo lazima liende tu. Mungu si asumani nikakutana na rafiki yangu. Rafiki yangu ananiambia ana kaka yake anataka kuoa. Sio menelewa hapo. Nisikilize vizuri kipande hicho. Nikasema na mimi ndio nataka hayo mambo, nikamsikiliza vizuri kaka yake. Anataka mchumba sasa. Tumuandae binti yetu aolewe. Thank you.
Hey, nipo hapa barabarani nasubiri pikipiki. Eh, hey, Nsa. Hapo hapo. Huyo unaongea naye mambe kidogo, unisikize na mimi. Pikipiki tunataka kuchukua pale, stop kojo pale. Sawa? Naomba uende kwa kina Sali hapo, ukaniitie. Maana amekuja nyumbani, sijajua tatizo nini, amekuja pale na naongea naye na muongelesha. Kweli nilichelewa, lakini da itakiwa nisamee na mimi anisikize nini kilichonifanya nimechelewa. Kwa hiyo kama kwenda kuchukua pikipiki, naomba kaniitie Salha. Imradi mambo yaende sawa, tutaenda wote na kusindikiza hadi stop kojo, unachukua pikipiki unaenda unapotaka kwenda. Nsa. Kwa nini tunashindwa kuelewana? Nimesema hivi, hayo mapumba nakuja kuyachukua kwa sababu hapa nasubiri pikipiki. Nikisema nije kwa miguu nitachelewa maana huko ni mbali. Yaani nafurahi kwanza japo na yangu. Uyu bwana huyu unataka kunitoa kwenye mawazo yangu. Yaani ninakwambia, kuhusu mtoto wako nishaongea naye. Na jambo la kumshukuru Mungu kakubali. Asante Mungu. Mwenye sijaamini. Maana yule mtoto alikuwa anapenda kusoma, nilijua atakuwa changamoto. Lakini haka baada ya kumuelezea kanyoka. Yaani hata sio nicheke kwa lugha gani mimi jamani. Na si hataki kaoko mtu nyuma kwa anakaa nuna kabisa anacheka. Unajua nafurahi. Ayeye. Mtoto huyu katoka kwenye mifupa yetu. Asante. Yaani mifupa yetu sisi haijawahi mtu kuzalilika. Haja tuje kuzalilika kwa hichi kitu. Asante Mungu. Mungu mtoto ampe moyo huo huo. Sina la kusema na kingine dadamu. Shughuli tuifanye haraka. Sana. Tunachelewa nini tena? Huyo mkulima anakuja lini? Hilo swala sio la kuuliza. Yaani kitendo cha kutoka hapa mimi nafikisha taarifa kule anakuja. Hivi tujiandae ndio muda wote. Na kingine dadamu. Tusialike hata majirani. Ya uchoyo uchoyo. Yaani kimya kimya majirani tusikie. Nisa tuelewane, nisikize na mimi. Hata utakuongea na mimi mapumba tumeingania mapumba. Sawa, nimekwambia tutakwenda wote pale stop kojo. Sawa. Nataka ukanitie tu Salha basi. Jamangu naomba nisaidie leo. Nsa, ah mdogo wangu usifanye hivyo bwana, mimi brother zako bwana. Basi sawa, sawa bwana. Ngoja nitembee nifike pale kwa Juma nichukue pikipiki. Kwa hiyo unaniambia nikienda tu pale Juma nitamkuta. Imeisha hiyo bwana. Hakuna kabaya. Basi ngoja mimi niende. Haya sawa. Bwana eh. Ah, yule kibaba analoga yule. Yule anajua kuroga hii chuma yangu hii. Yaani kama kisu kimegonga mfupa. Twa, ah baba anajua kuroga huyo. Ah, chendo. Hii ndo utasikia mshike huyo. Ah, imenishika hii. Sisi nimepakiwa mkongo. Ah. Ibilisi mbaya sana. Ugomvi sio mzuri. Wewe. Zungu mwanangu. Kila siku utaniona mamako naongea, utaniona nani nakufuatilia. Yote ni upendo. Na kingine, ushukuru tu Mungu kutokea huyu mwanaume anayetaka kumuoa Rubi. Miungu imekusimamia wewe mtoto. Hivyo ukao kijua, kuna ndoa ya Rubi anatakiwa kuolewa haraka iwezekanavyo. Rubi anaolewa? Usichokisikia hapo kitu gani? Bibi mkubwa. Wewe utakuitwa bibi? Na mimi mara ngapi nakwambia kabisa mimi Rubi nampenda. Unashahidia kabisa eti Rubi aolewe. Ndio nini sasa bibi mkubwa? Nisikize bibi mkubwa. Na kuheshimu kama mamangu mzazi. Ila kwa hili siwezi kuheshimu. Nitakufa kwa ajili ya Rubi. Toba. Atakufa kwa sababu ya Rubi? Mungu. Wazungu. Mwaka wangu siwezi kumpa mwenzangu. Chendu. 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 Uwe atakuwa yupo. Sasa hizi mama. Nzuri, ujambo baba? Sijambo, shikamoo. Maraba. Ulikuwa una shida na nani mama? Nilikuwa na shida na Chendu. Lakini nimeita sana hapo. Sikupata majibu. Ah, mimi mwenyewe nilikuwa nimetoka lakini muda si mrefu ndo nimerudi hapa. Japokuwa nimerudi sitafahamu. Lakini sikumkuta. Mimi ni mpangaji wake wa chumba hiki hapa hiki. Yeah.
Ehe, sasa sikumkuta. Ndio tumbo kidogo liko napata tabu na nini nikasema ngoja niende nikasafishe kidogo. Eh manake tunachocha ziada huko nyuma mama. Eh. Haya basi sawa. Kwa hiyo akija nimwambie alikuja nani? Akija umwambie dada yako alikuja. Una ugeni pale nyumbani. Muda wote au wageni wanafika. Kwa hiyo anahitajika na yeye pia. Wewe dada yake? Mimi dada yake Chendo. Chendo dada yake mzuri mwenye sura ngumu, sura ya kutisha. Wewe dada yake anaonekana mtu wa kuswali swali swala tano akia Mungu sibida nayo. Kwa hiyo hamna shida sawa sawa kitsa sululu. Mambo yote yatakuwa safi tu. Sasa unichukua lenye la nini wewe? Hii jamani dada yangu anikielele huyu. Wewe nisikilize. Najua hicho kidude huyu ndo alokuletea. Hakuna kitu chochote mnachokifanya hapo. Afu chai wenu wa kitoto sana. Yaani zaidi unatuletea nuksi mndani. Wewe nisikize nikwambie. Kitakachokukuta usinihusishe. Wewe, wewe unapenda sana kunifuata. Leo mara ngapi uniambie mambo haya? Wewe mbona unapenda sana kunifuatilia kwenye mambo yangu? Mimi na wewe nani mjinga? Yaani ukitazama tu kwa haraka haraka, mimi na wewe nani mjinga? Mimi nimeingia kwenye chama hichi si kwamba sina akili. Wewe mganga kienyeji, mimi mchawi, si ndio? Aya, mimi nikimloga mtu ajaje kwa kujitibia, ujapata hela. Sasa mimi na wewe nani mjinga? Wewe mbona hutumii akili? Mpuuzi wewe. Bwana, wewe usiwe na wasiwasi na huyu. Mimi huyu mwanangu namiliki tu. Bado dogo janja hata kama kaniachia ziwa. Hii niliweka vibaya mwenzako ndio maana kaiona huyu. Wewe nipe tu mimi nitaitunza hii. Kuwa makini na dada yako. Amezidi sana kutufuatilia. Eh, ni kweli. Lakini akijaribika kitu sasa, ndugu yangu, mwambie anayekutuma na mimi ajaribu kunifikiria jambo langu. Sawa. Ujumbe umefika. Na kuaminia bwana kichwa cha sululu safi eh. Huyu anapenda kunifuata. Hii nimekiweka upenuni chini ya uvungu mtu akifuata. Mimi siku nitakwenda nikukongote makwenzi. Eh, ana dada mzuri sana mama wa nyumba yangu. Eti mama wa nyumba yangu. Babu wa nyumba yangu paka nachanganyikiwa yake ya Mungu. Haya basi akija nitamfahamisha mama. Sawa mwanangu. Ah. Nikutakie. Kile mwapendo mwe. Mbona umestuka? Unaitwa nani mwanangu? Naitwa Chumvi Nyingi. Chumvi Nyingi? Eh. Ndio jina ulipewa na wazazi? Ah. Jina nilopewa na wazazi wangu naitwa Obadia. Obadia. Na baba yako? Macha. We. We mama we. Itakafanya kwa bwana yake baba yangu. Inawezekana bwana yake alikuwa baba yangu mama huyo. Lakini mbona kastuka sana aliposhika mkono wangu? Au mwanga huyo. Lakini mali si ufuata mkondo wanavyosemaga. Kaka jitu likiwa mwanga na linalo linawezekana likawa mwanga afu lina swali. Hata najali basi. Tainua mikono yangu. Taima minele, eh. Na amini Mungu, tajaria, amunipati ngole. Hata kama mnanipa isha, nkiondoka narudi, eh. Hizi shida nazopitia ina maana Mungu hanioni matatizo nayopitia ina maana mbingu zinioni sitaki kukufuru Mungu wangu ananiona naishi kama kunguru.